Kabla rasa karavulishia libakia lijao na mtiezi jemu hawingi, ile murvil bari la humbani za nyumeni. Mfanyi abonma, neka mjawavia, msinye ni nkangele ile ijao isimvire. Aiko. Aiko. Dariyeshi hali ya Mungu Arjandia. Ripare hai. Kamu ya Mungu na nguvu. Dariyeshi hali ya Mungu Arjandia. Dariyeshi hawe. Ayumu aya murisha. Isa yangi. Kufulishia. Dariyeshi hali ya Mungu Arjandia. Hadisi yangi kwa na takidin subira. Bandaranji uka wasirimo na amina wakati unu aharma gari hushka msamblu na lijio ajamla hiki binti vita aharma ishanza shandege mesonfumo tano haivo aparei habari amba binti vita aspashia mesonfumo tano zini habari za hulunga hey, afamu nishofira mvia kudaga imindu kupwela kupwe imindu randra kabia. Mais quand tu as un de Msaribi et Chopera, Chopera, Nahoudaka, Kacharibiwa, mais quand tu es un homme de Nancy, tu es un homme de Nancy, tu es un de Bancon. Hé, tu es un homme de Nancy, tu es un homme de Nancy. Hé, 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 tu es un homme de Uchonukanya yuawe. Hey, bwenunu nabako. Kawasi shanza sahuwa na vani. Lini gari, mana rasuiri mbayo ngoma mwaili. Kila mtu anaza hebao. Atasio, atasio. Bule atasio. Atasio, bule atasio. Swaman chef, bwenu lozo pia. Hey, kagari ni. Narsheo herimone ntingiri, mana wakati unu amwasulia uraisi we mahakama. Zamvele antini. Hot, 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 hot! What is it? Do you want me back? Yeah. Bako tingiri. Kwa tingiri? Tingiri ajo tati ni hangunu. Yeah. Ini bismillahi rahmani rahimi ni maamafi jokame. Mungu da atuwa salimishawo. Karibu. Ewa marhaba. Salamu alaikum bwana rais. Wa alaikum salam. Beva nrasa kastuma haka makwezi. Usinire bwana rais. Nam? O que entrou? Tá se juntando com todos os nirongoites na mana. Somani, chef. Naika, o jamané o cojonona, o vovô marahaba. Bem naika o jizavan, diz dawazanho, o vovô correr. A tua família cavu, mas ne catija tu um jonhone de haldina laho, nawami, halilbaiti. Manhã naika o jizavan. Suhumi ya urege, mana halizina langu lo, sidi harmas dawazini, shtenrashinisha shdito. Ujama urdo mungu na mwandresi. Sifungu na nchini nita kentungu ya rungwa, buwe hanyo nkentungu ya rungwa. Tirungwa mba tija, nazidawa, beta jamba unidailie, au uridailie, tija nazidawa kweli, beta jamba uridailie. Basi kustano udailie, biya kuhujiza hangu hunu nchini, nazidawa zozo kade mahakama hoho. Usinijua antro? Tivingi na mwana kungu antrovitso vavo mwanyangu muhu ujwe uoshewe. Kukina antrovilo tujwe kamba de ifami ntujwa nilrengebe itide harma zidawa kwezi. Yode tujwe kamba nengi harma ifami amba kujonona nfingi mwana ashahula. Iya ngina be harma zidawa usije wajaparza shisa. Kwa paru nsaidia. Si hambi evo zintongu. Dehuka vanira harma suluhu. Baina ya tu na yoha. Na kakaraja ya hoa,
Vavo risendele na sulu home kana baraka. Urumwantini ya fardhi muje mahakama wawe na yoha e para ya hoa. Kafutu jwa badilantum yangina wawo. Manashitina shawatoa roho, shusha sirkal rabuzi. Ivona kamna sula halany hoho, lulangina. Baskadi halu antwatu wana vanta okumu, kila mtuwaje huna manenu narkali anaradhi. Simu hukumu nrabuzi. Wakati una kame suho mnantunga manenu tsamsa anaradhi. Yuka wasimtuatu mzianu, bihar mashitina shafanywa, ya fardhu ilo mhukumu nkwezi. Atawawe bana raisi na ungia harimu umuru. Usukubali huto wa roho. Kavon hana maiti. Walashi mpinda. Vavu roho ila ajish. Na hikavu alama anyesa wa mane roho ila wa. Vavu ikiri. Mana vantu huto wa roho. Wadzishi pinda. Au wa shiroto. Ama antwa sone alama itoka wiyansi. Vavu kwa heri. Mana tina dawa nyengi nistualia unjuwe ntoezu hukuma. Heri ukana fami mbali. Rano ukana fami raisi wa mahakama. Tuambia ba kunsingira mba usivongone. Bwe hanyori kiliana. Ujada guna mba kujono na mimjema zao. Yuke sinatongo. Bwe hanyori kiliana. Narizi temerena. Vani wawe. Wahikama hakama kunji. Tuhujilia dagoni kunji. Vani wami tuhujilia na mnajijita ujumba wa amiri na ahalil baiti. Vani suhambia mjema zangu. Haziatu ini. Ini hazinzitro. Ini kaina ujemaza. Astaghfirullah ulazima tubilai kauno jemaza yuhazijiji kaina jemaza mana shitendo washfanya au shitendo shenda tashikubali ya mane shfanya shiha wasikarangalia sura der hukumu wa article za kensi karangalia main sura au damu au tini article des hukumu mtu ufanya shitendo kanun kadhe su hukumu bas wafujoja wanjitia huwa mane tisuhangalia mana wafami. Basi ukujikampa viwareli ampavi, orungomba ishiyo shulati shia awi madaile kwayona. Be usiringa kama inga maha maha mausu, ucho unafunge mwanya wawe. Baya ditu ilmoja ulale gori. He mwenye, sabu nsona maurisukili nakula viso ya mini, uko uja onpara undisama otoshino vingizi trongozini, mbana zutongonzitro. Belo vozilo maja zuparade wawe. Usujana mbe manreleye, wa mtisa herma ntelezi. Tala wa mlimajule, nto releye, wala ankila mkayarora. Hewe, sabu ujwa matilava ya mini. Kwa heri, bira tumenya pia wakati, kutsa hamsaidie. Hei, lishao silawe hahasira. Tulia uke makini, nazdawa zenreleye, mana, rupara tawaziri mvia. Kwa wakarsijwa mane ato hukumusha jamane ndi dawa ya handa nziro ya he. Wavo tulia uke makini. Naka wahaki hotuwe para wavo. Beo sivire nkotsoni. Aya wavo marahaba bwana raisi. Hutuwaru hoti dhambi gatitikia. Raisi wei mahakama mtu wadagoni. Na sinfanya uritakanji kazi sinyangu. Ala hala magarandu ya mono Ishmaela. Rais we mahakama kasi jentia la stoma na yuhabaki. Nisi mpue nye, mpue nenso. An telefon, an tu suite. Allo? Dewa mitingiri. Isuvu lishia. Tena buwa ya makio feti. Dehuka. Na kutaa nuhambia mba wanafarawa ho na wanamakiri waho pia tiwashua. Shiva demnya waho. Tingiri, tungia huswafi na amintini. Negavwa shiva doma na waho. Tulia, beta malita. Tulia, beta malita. Hula wana nazizo nazipara. Suluhu kavu, tisifanya tina suluhu wa mna wawe. Tikati viru halisi. Naka hudai suluhu. Na vali wawe dia lazimuani ubaliwe. Hey, singiri, wosirafi antini? Tihitaku zao, tihitaku. Singiri? Zao yetu, mahita tsara, mkia nao tsarake. Zabaki de mahakama, urvar. Halo? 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 Yowanyawe, afashin shumbejeje. Nzashunga ona bakashina para mafujaru wa mwabushini.
Iwalishi azaeli siraraya, tiani shunti ya problemu. Patro Yoha Ashanga, hahufi kilambazini kwelu ntingiri aparafaraha. Na vale raisi we mahakamade aharaya lisulu. Kabla ya mahakama kaya hukumu, na izintongo kwelu matoni kazi sinyangu. Mana ya mahakama ipara waziri mvia, na zile razini amwiri uraisi we mahakama. Allô? Oui, allô, assalamu alaikum. Diwami waziri wa mahakama. Ewa, bwana waziri, assalamu alaikum. Dihuka, bwana raisi wa mahakama. Karshindi huwana na zitindwa za pevu. Zijirishiwao harimu ainsi ya tu. Naika unyewe makosa kawasi hundana na zihukuma za lazimwani. Allahu akbar, unofete bwana waziri. Tungonsahau nhombi yeyo. Waviri mawaziri wengi vani wahusui mahakama kawashinda waiwonzoa. Sikia chef. Raha usikie mana tamaliza. Basu waminsuambia ambavani nainsi wa waziri lazima imahakama ini inshallah riwonzoe. Nsuvulishia bwana waziri. Bwana raisi rangu navula zidhamana za waziri shinide shtondwa shautuwa roho shahanda shahijiri. Tena ni saha shike desha mwiso. Mana ni saha ulawana na zuhukuma mtustuwa wanyu mahakama zike msomo jula wabaki. Uwenza mafikira mai ya utuwa roho na uzingaria uwanawatiti na stilwa zawizi za peu zangina. Ewa tikia bwana waziri marhaba mingi na wavo nsuhuva toma mane imahakama rtuyonzo insha Allah. Kwa heri. Trongo zila wabishi, mana mtu afanya kosa, mkini atolumu de nafsi ya he aingia mahakama, beka atolumu de mahakama. Kumono tsingira kujunti haruma problemu. Jiltikati mkubalia trongo zae. Kavasu hote. Badamesu, nsika ori vili vili. Mtu katolumu, wala katolumu ya mahakama, mtu atolumu ya nafsi ya mwenyewe. Patron, ila washa kamba kajeli suku mbili, bila zumanu wendu watihe siyo za maji koki, zora isiwe mahakama nambia. Hei bangu, fayu dua antinu ntole ya yu. Tahu tole ya dua, mana wa mtatua venza. Be yu huvenza yao. Bavo, la tashaka. Bangu, ata bavo suara antini? Enda wanunu edezi pasuari za hoke na zonyengi. Nazbokse. Mana hoho kavatilu wa masuru alipapa. Na bavo neketumba mfashimpinda nesu haya ya njema. Bangu baba, fayudu atini, Mungu anpua na ishari. Amina, biwokate. Bangu, ata ushangiza mana takufikiri ambavu wa suku msuna tanlali nkoki. Sisi jwa tavani zala mana zetu nteso, shoshundi mwana wangu. Bevavo, jihudumu, mana lera diabaki. Beusu nukashiva. Tingiri ni Ismail banda wona ambazida wa kastoka nyangu. Waja wa kensi hure manezi nyonga. Ismail, rungwa za hijiri pia harimalda kulaho. Ata shetona jonsari bie. Ure nge azma ya utuwa roho mtu hazu wao. Chongi ahanda bangu. Banda ya urengwa hazini ambataka na jua. Manamta wakaja zuhu mtamari ya mtu mshu wangu marashi mazuri ya hali. Na zitanda za 2 milioni na 1 milioni. Soko cha juwebe, hali wa mjua, uo mtu alio na fedha. Alio na fedha, avavu? Akana fedha, umana mtao. Sisi jua, mana unu mta alawa harama miso mehmwenzi. Aja kamwe na hurengwa hazini, indi hazi ya handa aifanya dagona hangu vani. Ah, kavasi maskini ndi bavu duniani vani rahana mwanashoni. Iyo tifedha ya he. 2 milioni na 1 milioni mtalava sawaja. Uo de bahe, de akambazi mpesa, ni aja hutie nkukotua harimu enrolo yaho. Pari aumenye hazi, mana nrolo mbo, nrolo ambi, umenye maisha. Ike mbosifikiri zitambu za mtumshu hautiazo, ni ahupare utotowe. Bangu,
tasawari kiamba kweli. Mana patro yo haura nguhala ndungu swaf na jakut naza choka choka. Stimbi wempeza stimbi swaf mana mizike na ontu hazongu. Kato venza anone ne ya entreprise na basina entreprise bangu. Usishangi, bima jati mpua inye na intu nse nane malje mahakama. Bangu hairivu waja. Baso nyurungu aruwa wanyu na ankilira na wasoba banyube. Na ikawa mtali na bahe mjinga, siduo papa. Utanvinge na miperezo mbe. Ihalinu uki utanvinge na miperezo kutuwa nsifu jeje. Tahulishi ya zokamu. Bangu, sirongu halo, bangu, nyawe, nangali afete. Kafosi mwenza akilvara na opapa mwenza akili. Sota kita, has, ya poto, yoha. Ntingiri harumwezi suku mbilizini atimbi uzimu, ata anafaraha nyengi azijuwao. Menarizie ya hoa ipare kila ntongori tuejua. Nariyeshi hali ya Mungu Arjandia. Ripare hai. Kamu ya Mungu na nguvu. Kufulishia. Nariyeshi hali ya Mungu Arjandia. Nariyeshi hawe. Ayumu ayamurisha. Isa yangi. Kufulishia. Nariyeshi hali ya Mungu Arjandia. Hadisi yangi wana takidin subira. Watukufu na kamzivwa ni hadisi na mtiezi shemu haufumba tu. Yidi tsorvolbari ya humwelishia ni tongo nzuzuri. Mjabo ni zanyu wanyu ya mafani wavia. Musini na mwakengili wa mashirisho ile zilada zisimvire. Wala musidali hurpartaji hawe ingi hawanzanyona.